Azimio eh. Azimio. Azimio eh. Azimio. Mimi naitwa John Dilango Karioki, kwa wale hawanijui. Former mayor wa Nairobi. Na pia nimekuwa former MP wa Embakasi Central Constituency. Mimi singetaka kuanzisha vile mungetaka. Mimi nataka kuwakanya wale wote watapewa hii microphone. Kwamba baba alikosa kiti vile mlikosa wenye mlikosa. Si ndio? Ukija hapa uanze kulalamika ukimuuliza unataka kusaidie kutoka wapi? Isn't it? Sisi tumsaidie, tumshike mkono na ikiwezekana aongoze sisi tufuate. Tukadai ushindi wetu. On Sunday, mimi nitakuwa huko saa 12 asubuhi. The good thing is I'm just a neighbor there. I can walk to the kiwanja. Na wale ambao wanaletaka sokosoko huko, sisi tuko tayari. Vile mmoja amesema hapa, we will be there from Friday, isn't it? Saturday, tukiwagojea Sunday mje. Tunaelewana tuelewani? Baba nataka nikumbushe kitu moja. Kwamba kabla haya yote, kabla even elections, mimi nilikutafuta, nikakupata kwa ofisi yako, na tukaongea yale tuliongea. Na nikakuambia mimi nitakuwa mrengo wako, na niko huko, hata nilipokosa kiti. Lakini kiti yangu ilinyanganywa, vile baba alinyanganywa yangu hivyo. In fact, mimi nilikuwa nimepewa certificate ya Jubilee. Unasikia? Katika hiyo wiki tu niko na certificate. Na kwanza nasema kitu ambayo niko nayo kwa gari hapa. Naweza toa hapa muione. Wiki hiyo hiyo nikanyanganywa ikapewa mtu mwingine. Isn't it? Kijana ambaye alikuwa MCA last election akapewa, yeye ndiye asimame mjumbe. Nikawahakikishia kwamba huyo hiyo kiti imeenda. And it just went. Tunaelewana? Hivyo ndivyo nataka tuende tukufanya. Nataka tushikane mkono juma ya baba. And I can assure you watu ni wengi. Hii mkutano sisi hatukujua. Mimi nimeitwa town hapa saa hii. But nikasimamisha yale yote nilikuwa nafanya nije wapi? Because I believe ushindi wa baba ni ushindi wangu na ni ushindi wenu nyinyi. Isn't it? Ushindi wangu, ushindi wake ni wangu. Na ni wenu nyinyi. Aya, tuachane nayo. Mimi sitaki niwachoche. I just want to reconfirm kwamba na kuriashua nyinyi kwamba sisi tuko nikiwa mmoja tukiongoza wale wengine ambao hawakujua juu ya hii mkutano nyuma ya baba. Asanteni sana. Azimio eh? Azimia. Wa mama tuungane. Tumalize kazi. Wa mama tuungane. Malize kazi. Wa baba tuungane. Vijana tuungane. Azimio eh? Lazima tumalize kazi ya ikulu. Na tunaongoja baada ya hapa, baba tuambie kama ni hiyo Sunday, tutoke huko Jakaranda, kama tunatembea Jogo Road, tutakuwa nimeclear Jogo Road, tuingie town, tupande procession way, gate A, na sisi tufanye nini? Tuingie. Wenye wanakufa wafanye nini? Wakufe. Wenye wanabaki wataendelea na hii? Na inchi. Simple. Haina full stop. Aya, wacha nikaribishe mkubwa wangu, wabunge ambaye, wae kijana, ambaye ni minority leader wetu, Mheshimiwa Opio Wandai.